Taarifa za huzuni ambazo tunaamkia asubuhi ya leo ni kwamba videografa kwa jina la COLLO KWALA ameweza kuaga dunia. Ripoti zinasema kwamba COLLO aliweza kuaga dunia katika ajali mbaya ya barabara ambayo ilitokea katika eneo la Kericho. Licha ya madaktari kujaribu kuyaokoa maisha yake, inasemekana kwamba injuries ambazo alikuwa amepata zilikuwa mbaya sana, na hapo ndipo alipoaga dunia. Kumbuka kwamba sasa hivi tunavyozungumza, watu wengi wanaendelea kutokea mitandaoni na kumuomboleza COLLO KWALA, wakisema kwamba ustadi wake katika upigaji picha na masuala ya video utaishi kukumbukwa milele. Na sisi kama Vic Dimples, bila shaka tutafuatilia taarifa hizi, na bila shaka updates zote zikitokea utaweza kupata ujio. Tunaomba roho ya COLLO KWALA ikaweze kupumzika pema peponi, au sio? Peace.